Kwa sababu hapa kuna Wakikuyu, Wamasai, Wajaruo na kabila yote. Lakini kuna mtu mmoja kutoka kwetu nyumbani ambaye ameanza kunyamba Kenya. Anaitwa Gachietha. Gachagua akifungua mdomo ni kupiganisha Wakikuyu na kabila zile zingine. Kazi yake ni kuongea mambo ya mzee Raila Odinga na kutisha viongozi wale wengine. Kwa niaba ya Wakikuyu, mimi nataka kumwambia ya kwamba sisi Wakikuyu tunaheshimu mzee na tunaheshimu kabila zingine zote. Iyo Gachagua anasema, iyo ni mambo yake. Maandamano ilifanyika, akasema hataki maandamano. Mazungumzo ikakuja, akasema hiyo mazungumzo haitaki, hakuna mahali inaelekea. Tunataka kumwambia kwamba yeye hiyo mazungumzo ikikwama kidogo, kama vile mmesema, tutarudi kwa maandamano. Na shida yake kubwa, nielezee wa Kenya, shida kubwa ya Gachietha kwa mazungumzo hata si ya Raila. Shida yake kubwa ni hiyo cheo cha Prime Cabinet Secretary. Mashindano yake na Musalia anatuletea makasiriko juu ya hiyo. Aambiwa ya kwamba hiyo ni wao wameleta, sio sisi. Sawa sawa. Na ya mwisho nikasema, baba Raila Odinga, hii ikishindikana kabisa, hata bila maandamano, hii Kenya kama ni ya Gachagua na watu wachache, kwa sababu walisema hii ni kampuni, basi tukatane Kenya, sisi tuwe na Kenya yetu. Sidio? Tuwe na Kenya yetu, tuwe na wibu yetu ya taifa, bendera yetu, our coat of arms, na baba Raila Odinga awe rais wa jamhuri yetu. Thank you very much. Na sasa, rafiki yetu sana hapa, Fred. Kitengela, hey! Watu wa baba, inua mkono watu wa baba. Haya, mimi naitwa Federico Kango, na mimi ni kijana wa baba. Tuko na ujumbe moja peke yake kwa Ruto. Juzi amesema ati yeye anataka tuseme mambo ya mazungumzo, lakini akabadilisha akienda kwao anas